akitafuta kondoo aliyepotea kule msituni penye giza totoroni. Nani atakaye kwenda kumsaidia mchungaji yule kuwaleta kondoo waliopotea jangwani warudi zizini? Naisikia sauti kubwa kule jangwani, sauti ya mchungaji akitafuta kondoo aliyepotea kule msituni penye giza totoroni. Nani atakaye kwenda kumsaidia mchungaji yule kuwaleta kondoo waliopotea jangwani warudi zizini? Tuinue Beramu, Beramu tukae tayari kwenda vitani na vitani vikali, maana adui ni wengi sana, lakini Bwana atatushindia. Silaha ya injili, injili vaini daima milele. Tuinue Beramu, Beramu tukae tayari kwenda vitani na vitani vikali, maana adui ni wengi sana, lakini Bwana atatushindia. Silaha ya injili, injili vaini daima milele. Maana adui ni wengi sana, lakini Bwana